Awino, toka kwa choo na tena kutapika. Ni mgonjwa ma? Niko na malaria. Awino, nataka kuingia choo. Ma! Ni mbaya. Mani gani? Ma ni mbaya. Mama. Nata kompiti na watoto wako. Uza. Umeniambia nini? Una kompiti. Mtoto anasema mtoto wake mimi nasema mtoto wake. Si mbaya. Hi guys. Ni mama again. Nimerudi tena na video. Sasa leo nataka kuprank watoto wangu niko na. Boy. Nataka kuona vile wata react. Nataka kuona wenye watafurahi na wenye watakasirika. Najua tu watakasirika. So, najua itatoka poa. Naomba mlike, na msubscribe, na mwatch. Na mcomment, juu ya comment ni ya maana sana. Inatuambia penye tumefanya mbaya, penye tumefanya vizuri. So, karibuni. Wako sitting room, niko bedroom, nataka kuona vile wata react. Sawa, karibuni. Yes, ma'am. Wasemaje? Chanifunikie mtoto. Kama kwa nini mnatafuta kwa hapa? Mimi chumbi kocha. Mama nini unafanya bedroom? Eva wako na chakula mzuri. Nini? Ina bomba ya nini? Ya kupika chakula. Nipende kifufuo. Kona hadi ba. Mhm. Niko na. Ana mkaa hapa. Nakaa hapo nishamaliza kufunga na pamba. Chamaliza. Mhm. Umeikuwa? Mhm. Nikaa hapo. A disconnect. Disconnect. Thank you. Mhm. Number 2. Mhm. Why are you disconnected? Number 2. Kona hadi ba. Haya. Kwani ni vibaya mtakalaza tu? Simba. You can see for that. Come and exist. Goita. Goita. Goita, na kwa kujua chumvi. Ya kufura upi. Wewe kitu kwa kujua sio chumvi. Toka kwa choo nataka kutapika. Ni mgonjwa ma? Niko na malaria. Awino, nataka kuingia choo. Mbona uko mgonjwa wapi? Niko mgonjwa. Hiyo ni chumvi yenye umelamba tu saa hii. Hiyo chumvi. Walai tena ni hiyo chumvi. Niko na malaria. Malaria yangu ya hawa. Ma! Ni mbaya. Mani gani? Ma ni mbaya. Wewe wada. Kwani? Aisari ndatapike. Kuna mesema isi nuka fikirini mbana, isu tuambio. Ma. Mami leo chumia. Ma napenda kuzadulet maneno achuemu. Mama, isu tuambio nini mbaya, sasa ushaendea chumvi, usha alamba chumvi, ndio sasa kuna tapika. Mwada.
Mbona mko naja na kujua ugonjwa wangu sana. Niko na malaria. Lakini mapigo haya. Mko na malaria. Ndio jaribu kuedit video. Kuna dawa. Kuna dawa. Chumvi. Chumvi ndio dawa ya malaria. Kwa sababu gani mko? Uko ni unakuwa na madaktari. Nini unakuwa na malaria lini? Mnataka aje? Ndio wana. Hey, ya roho yangu ni mbaya. Enda fanya aje. Slamba tu. Shuka mimi na dawa yako ya malaria. Zidi kulamba, lamba kabisa. Unaongea na Selena. Ai, hatu ya. Umepita mbaya. Mami na kusumbua. Nika niache kuedit kwanza. Mimi na kusumbua. Ile mock. Nini na kusumbua? Na si hutabia huko kwa nini una masikio? Bila nitabika bila nini. Kwa nini sasa bani? Jana. Jana aje. Mama ndio sanga kwa mali. Ndio sanga. Mama unanyesha. Sai. Umtuta tuliza nini? Mimba aje. Kwani vibaya? M-I-M-B-A. Mimba. Mimba. You are pregnant. I am pregnant. Mama, you are with my husband. Pregnant? Ah, you are 3 weeks. Mama. Not a complete na watoto wako. Uza. Hey, hey. Eh? Umeniambia nini? Umeona kwa mtoto na saa mtoto wake mimi na saa mtoto wake. Okay, si mbaya tu. Ulikuwa na hapo. Nyamaza. Umeniambia nini mama? Niko na fort. Alafu foti ni miaka ya kuacha kuzaa. Mimi nimezaa ma. Gugu. Mimi nimezaa. As long as hujafikisha menopause proclaim. Asante mtigeni. Wewe, mimi nimezaa ma. Umezaa wako na vini hujasa yangu. Grace ya. Mama, usiambie kwa nini. Mungu alisema feel the earth. But thanks kia good part. Sasa sikia mtoto. Au you are calling that from my auntie. Eh. Hai. And I want to tell mtoto wa mama auntie. By the way, you may be able to support. Mom, you can't do it. Mom, can I make a happy 14? 14, you play. 14, you can't do it. 14, you can't do it. Kwani anaweza kosa kujua ni yetu na yeye? Okay, mbona unacheka? Mom, okay, proud. Si ni mimba yetu? Mpoto kuna mimba. Ai. Mom, acharema. Kama Rema ndio kitindana haja complain, wewe una complain kama jana na Rema mama una kwa Rema nyama kote. Like simba kupata ball. Anyama wewe usizungue na umeshinda na kupata ball. Kila mtu anazungua kupata ball. Na sio kupata ball, but kila mtu anazungua kupata challenge kanisa hizi. Ni hata kwa. Si nipata ball. Hata nilia mtoto na ushazileta. Hiyo ndio shida. Taona haya. Na hata watu wataongea. Waje kwani kuongea ni kumaanisha aibu. Kuongea aibu. Mama mama ako na mimba na mtoto wake atasa. Aibu pea kuku atembee nayo. Ala. Aibu mimi sina aibu. Uko na mjukuu sasa. Mjukuu ni kusema nini? Yeye ni mtoto wenu na bidii ni yangu na baba na yangu. Wewe unaniambia nini? Wewe usiongee mtoto wangu wewe umeshinda na kuzaa. Mama, sawa. Na leo utafuta mimba pati. Tulae pamoja. Mama, furahia hata. Utadhau nipatie mtoto wangu. Unajua tu ni uongo. Atakuwa hebu sikia. Ati si. Atijemo. Wewe mama, wewe za tu. Alafu kisha za unafika mshoto tunakulelea sikuwa na bei. Tunalea mtoto ni uhafu. Jo vile mtoto na ime yaka yako mam na amekuruhusu kulea mtoto ni. Kitu inaambia ni. Okay kuna tu uzana 50 but hiyo hapo na shida yenu waje. Kama watu unajua vizuri watu wengine wanasana 50. Mimi nataka niwaache kusana 40.
Hizi mwenye akula silikuwa zimesha expire. Sili mwenye kwa nataka kuzida bado. Unanibo wewe. Rema, ukona shida ni kisa? Kwa dama mwa nile ya mwesi. Iyo kitenda bado nataka kukwamia mwa nataka nikuwache. Mwenye nini ya liku? Mwenye nani? Sinapea hui? Aki ya kwa mama. Mwenye ya hibu. Mujukundi ya shia kukuja. Siste na wewe mpate mimba. Hey! Mujukundi ya shia kwa mwa madesi kwa mwa. Mami tukupeleke tuto imiba. Tukupeleke tuleo. Atoe imba gani? Atoe imiba. Nitoa mimba mimi. Nitoa mimba. Mbona siku kutoa wewe? Mimi sijui. Awino. Awino. Hii mtoto wangu ni saya ama nifanye nini? Si niko na mimba. Niko na mimba. Eh. Ndio. Anataka shangaa mimba. Si mimba, ni mimba. Ako pregnant. Kama fetali kwa ana. I'm pregnant. Tafsiri sijui niseme nini. Uko na mimba. Oh, okay. Hebu sikia mtoto. Sina mimba, niko na mimba. Andakuwa na yogurt. So, mnifanye aje? Aka na mimba hapo mama. Hallelujah. Mimi ndio. Mtu asiongee aibu gani? Aibu ni kusema nini? Mam, sijakata kupata mimba. Mimi watu wapata mimba hapa nje. But shida ni mama yako na kwanza sha expire. Mbona zinafanya kazi bado saa hii? Basi yako ndio expire. Yangu ndio imeanza kufunction. Bado fresho kwa pate mimba kwanza. Nani alikukataza? Hii ni aibu. Nani alikukataza? Mpaka napata mimba ndio bado mtapata mimba. Hii ni aibu mama. I know to play my card. Ah, hata kumza mimi mbele tumbe yangu sasa imekuwa kubwa. Kwa nazamu. Mzembe kwa hiyo hiyo. Mimi imekuwa kubwa. Nakwambia, sijakufuka kupata mtoto. So mtu asiongee juu ya mtoto wangu sana hiyo tapika. Tumeelewana hapo? Wewe nilikufungua, nilikupea ruhusa. Si umepata yako? Kama wewe nimekupea ruhusa umetaka, mwangu amekuja. Ni wiki tatu. Aki na mtu asiambie mtu niko na mimba. Hii ni yangu na bwana yangu. Na ukienda huko kwa bwana yako, msipige story ya mtoto wangu. Lazima tulizane. Lazima tuseme mtu wangu yuko kwa sasa. Lazima ya mimi ni mamangu wako. Guess what? My mama is pregnant. So what? Aibu juu ya aibu. Nani kuna aibu? Watu wengi wamekosa kushika mimba wao. Wewe shida masa. Niko na aibu juu nimesana na bwana yako. Wewe, Salim. Nienda kwa Mevin, mama wako na mimi. Salim mind your language. Lakini sima kwa. Hai Duru. Wewe pata mtoto wako. Lelele tu. Hata shida mimi nitakulelea mama. Yule nipende. Nitalelea. Nitalelea nikiwa kwangu. Hauta energy ya kulamia pia hapo. Shida ni usawa wako. Wewe utakuwa aibu. Aibu gani? Hada. Mimi nimezaa mama, tena uzae. Wewe una try. Aya sorry di. Alafu next week wewe umesahii mtoto jina yake ni? Inamaliza na nani? Unamalizia na nani? Ya babake. Ya babake. Sasa nikisasa hii itaisha na jina ya baba yenu. Hatuna compare hapo. Amuzeni sumbwe. Rema. Rema mjukuu acha. Usahau hiyo jina ya mjukuu. Mama atakuzaa kaku. Na saa hata kama mimi. Utakuwa. Sasa ningojea. Juu nilikuwa nimewaachia hiyo nafasi mkafikiria nimechoka na kupata watoto. Mama atakuzaa. Mimi sitamu kwako. Mama mimi sitamu kwako. Eh. Kama si tamu na mimi nilikusaa. Mimi nasaidi. Mira. Wacha ni mwambie. Nangojea kio ni mwambie. Good news. Wewe wacha na mimi. Mama is pregnant. Kwanza nasikia mzuri nikiwa nao sana. Haya. Tapika kabisa. Bwana kuna kuja kupanguza tapika. Mimi mnabeba wawili. Wenye mwanzo ni mnamalizia. Ati bwana wangu anapenda kunitambua ni pangusa nini matapika. Tapika. Mwana dami hata msini medokani. Okay, msini medo hapo. Nafia kutoa sista mkubwa. Mimi nataka mtoto. Basi ni atakuwa kwa kijana. Kijana atakuwa the last born. Nani anakuambia nimebeba kijana? Ya mimi mati kijana kwa last born. Akeza nani anamwambia nimebeba kijana? Ndako mama. Mimi niko na mimba. Ni sawa. Kwa sasa ndio niletee machunga dimu ndiye anataka. Hebu enda pale uchukue dimu. Mlipate hiyo mimba aje. Kwani napatiwanga kuna fomu una? Anaku na niongeleza aje? Anyango. Anyango kukuja hapa. Sina kuita. Nakuja, change kwa kitu. Sasa mimi nakuja mama. Sasa nikenye unisaidie nayo. Unitafutie nguo kubwa kubwa. Ya nini sasa? Nitafutie nguo kubwa kubwa tunda mlele. Nani kwa vya bwana hapo? Sikia, matunda mlipangie tu pale.
Nakuwa nikikula tu moja asubuhi, no. Saa moja, moja saa mbili, moja saa tatu, hivyo nitakuwa nikikula na saa. Ha? Alafu vitu tamu tamu, wine pia unaniletea hapo. Ha? No, ushaanza craving na 3 months. Hadi wine. 3 weeks I mean. Hadi wine. Kwanza ile wine tamu, ile iko na sukari. Nimeambia nataka matunda mniwekea hapo. Alafu kenye mtanifanyia tena jusioni kama itainama nikioga. Mniletee ile bakuli inaitwa aje? Kuna ina maana kuna shawa. Ile bakuli inakuwa na inaitwa aje? Bakuli gani? Ile ya kukalia alafu sasa baji inanitaramkia. Ah, bakuli. Hiyo inaitwa. Mtoto wangu ananiambia hiyo kile inaitwa. Hatikani. Sasa inaitwa aje? Tu ni mingi. Yeye ni mwezi ukumbi unatamani. Tafuta tu. Ajum so mniletee tu matunda. Alafu chakula ya maana yenye nakitakula ni kuku tu. Na ni mguu ya kuku. So guys, hawa tutongu wataki niongeze mtoto. No, you okay, wanaumia. Shida ni watu kuongea. Okay, ala si shida ni watu usiku watu kuongea. Shida ni hii miaka yake. Miaka kwani iko na mika ngapi? 40. By the way, age yangu ni sahiwa na sana. Haya, za basi. Mimi ni vile nimewafeba tu. Haya. Nimewafanyia feba. Sawa. Ndio maana sitaki ni bebe tu bayame nafika huku na nyinyi pia. Mwenye wakati nende kupata hivi mamamu pia ni sana mtoto wake mkitina mimi. Mwenye hivu? Sawa. So, usinabie mimi siwezi sana. Guys, hivyo ndio kumeenda. Na nimewapata. Kwanza mimi. Na kuambia, sorry nimeshikwa na butura. Ataenda kuambia kini ya aje. Alafu kingombe kingine hapa kananiambia kinizae mtoa alafu nifuatia hela naye. Kwani sina bwana? Sina mlelea sasa. Akasema ajui wa boat. Na atini ya boat. Kwani yeye kwa nini sina mwa boat? Ah, nikatie video.